Kwa hivyo wakati ambapo unasikia kwamba wewe udhaifu na kabisa ya kwamba ni kana kwamba hauna mambo ambayo unaweza enda mbele za Bwana kwa maombi hayo machache ambayo uko nayo katika hiyo hali ya udhaifu, bado yeye anasikia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo huo wimbo ndio ambao umekuwa ukihudumia moyo wangu wiki hii, ya kwamba tunaye rafiki ambaye anachukuliana nasi katika hali zetu zote, anachukuliana nasi katika upungufu wetu wote, kwa sababu anatuelewa ya kwamba sisi tu dhaifu. Isipokuwa ni Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye tumepewa, yeye ndiye ambaye huchochea ndani mwetu, yeye ndiye ambaye anatusaidia katika udhaifu wetu, tungelikuwa tumeshindwa. Lakini ainuliwe Mungu wa mbinguni, ni kwa sababu alisema sitawaacha pasipokuwa na msaidizi. Kwa nini? Ni kwa sababu alielewa katika hali ya udhaifu wetu tutahitaji msaidizi ambaye atatuinua, tutahitaji msaidizi ambaye atatutia moyo, tutahitaji msaidizi ambaye atatuambia inuka, ni kwa sababu unaweza. Bwana asifiwe sana. Anatujua tu dhaifu, lakini bado anasikia maombi yetu. Amen.